Habari za leo? Salama. Tukufahamu unaitwa nani? Naitwa Amos David. Yes. Tuambie kuhusiana na tukio la rafiki yako ilikuwaje? Tukio la rafiki yangu kifupi, mimi niliachana naye Jumatatu asubuhi. Na nilitoka kwenye wiki hii au wiki iliyopita? Wiki hii hapa. Nilitoka kwenye shughuli zangu za kawaida sababu nilikuwa nafundisha sekondari. Kwa nilipotoka sikuonana naye Jumatatu. Na for instance siku hiyo sikurudi nyumbani jioni. Ila kwa sababu tunahusika masuala tofauti ya kihuduma, nilirudi kanisani Kinondoni CMF. Ila sikurudi nyumbani hapa. Ona niliporudi CMF nilipoondoka nilikuwa nimefikia Salasala. Huko nimekaa. Ilipofika Jumanne kulikuwa kuna vitu tu ambavyo vilikuwa vimenileta nyumbani. Kuna jirani yetu mmoja hivi ana duka hapo nyuma, alikuwa na shida zake binafsi, akanihitaji kukutana na mimi. Unaona, baada ya kuhitaji kukutana na mimi ikabidi nitengeneze appointment naye. Bwana, nitakutana basi saa 2 na nini? Tutaonana hapo nyumbani. Unaona, basi nikabidi nianze safari kutoka Salasala kuja nyumbani. Lakini nilipokuja nyumbani wakati huo najua kabisa nyumbani kila kitu kiko sawa. Hakuna mtu aliyemwacha mgonjwa, hakuna shida yoyote, na sisi tunakaa wawili tu. Niliporudi hapa nyumbani kwa bahati mbaya yule ambaye nilikuwa namuexpect kwa ajili ya miadi naye tukutana naye tulipanga tukutane, yeye alikuwa ameshaondoka. Nitumia message, bwana nilikuwa nakumbusho. Kwa nini umeondoka pasipo kuniambia? Akasema kuna issue tu, wingu limenitisha, nafikiri mvua itafanya nini? Itanyesha. Kwa hiyo tunafanyaje? Ngambia okay, nitumie namba yako sababu kuna shida ya kiasi kidogo cha fedha. Nitumie namba yako, mimi nitafanya nini? Nitakutumia. Akasema sawa. Sijafika nyumbani hapo. Kwa sababu nilikuwa nimepita njia fulani hivi barabarani hapo juu. Nilikuwa na simu ambayo kidogo ilikuwa karibia kuisha charge. Nikampa jamaa fulani wa kwenye frame hapo achesha game. Nasema namba niwekee simu ichaje. Nitakuja kuishukua. Ni majirani zangu nafahamiana nao. Kwa hiyo nikatoka pale nikaja nyumbani. Nimekuja nyumbani, nimefika maeneo ya dirishani naanza kusikia harufu. Kimoyomoyo najiuliza tu. Jamaa labda kwa sababu tunapakana na mtaro. Nasema kuna paka amekufa au nini? Sikutulia maanani sana kwa sababu mazingira tu ya mtaro haya, maji yanapita, kuna vitu vingi sana vinapita. Kupita mpaka kwenye kichochoro hiki hapa. Bado harufu kali inazidi. Kanijizangu sasa harufu inatokea dirishani, chumbani ambacho tunakaa mimi na Miliki. Sasa ina maana paka amefia ndani au nini? Sina idea kitu gani kinachoendelea ndani. Baada ya kujuza hivi nikasema lakini hakuna mnyama, hakuna paka yoyote wala panya yoyote ambao wanaingiaga ndani ya chumbani kwetu. Inakuaje hii? Nikafungua geti kuingia ndani. Kuingia ndani kuna giza, ilikuwa mida kama saa 4 hivi. Kuna giza hivi. Na vitu vilikuwa vimekaa ovyo kidogo, kuna nguo ambazo zimekuwa kitandani hivi hivyo. Na namuona mtu amelala kitandani. Najua mimi nalala Miliki tu. Hata kama giza najua sababu ni Miliki amelala. Nikaingia tu kwa nikavua viatu ngambia Miliki, unaingiaje ndani alafu vitu vimekaa ovyo hivi? Na maana uvioni au akawa mtu yupo kimya. Nikasema pili Miliki akawa yupo kimya. Mara 3 ikabidi nimguse mguu. Miliki, na maana unisikii? Kumshika mguu na mguu umekakamaa hivi. Ndio haraka akili kaja. Lembe nichukue tochi niwashe, nijue kuna kitu gani ambacho kinaendelea. Ikabidi nitoke haraka sana niende ngaifuate simu yangu nilipoacha charge. Ilikuwa frame moja hivyo hapo juu. Akasema mdogo kuna mtu nimwachie alikuwa anaangalia vitu vyake kwenye simu. Ikabidi nichukue simu kwa nguvu kataondoka. Vipi wewe una shida gani? Nikamwambia wewe nifuate tu. Nilichomjibu jamaa pale. Wewe nifuate tu. Fuate kuna nini? Wewe nifuate. Onekana nimetoka mbio kweli naye kweli akanifuata paka nyuma. Kaja paka akasimama hapa mlangoni. Mimi nikafungua mlangoni nikawasha tochi. Kuwasha tochi sasa ndo nakuja kuona mwili tu ambao ulikuwa tayari umeshaanza kuumuka. Hiyo sehemu za kuanzia kiunoni kote, yani tayari kumeshavimba. Ilikuwa ni kitu kimoja ambacho kigumu sana. Nikabidi niingie ganzi, nisimama tu getini hapa. Sijui nifanye nini. Kama natemeka sielewi yani. Huyo nyuma kwa sababu alikuwa aone kinachokiona mimi mbele, akaniuliza wewe kuna nini? Nikamjibu amekufa tu. Amekufa nani? Nikamwambia Miliki. Ikabidi sasa hapo hivyo niongelesha kidogo kama nirudisha fahamu. Nikatoka nikoingia hapo ndani kuanza kuamsha majirani. Sasa kuongea mama chumba cha hiki cha pili na cha tatu ndio alikuwa hapo nyumbani. Kaongea kutokea. Vipi Amos una shida gani? Nikawa sijaongea kwanza. Una shida gani Amos? Kuna nini umekukuta? Mbona unaonekana uko sawa? Nikamwambia Miliki amefariki. Miliki amefariki? Amefariki wapi? Amefariki kivipi yani? Amekufa ndani.
na mimi nilikuwa sipo, na wakasema aya, ndo hapo wanaanza kurealize kwamba kuna kitu kimetokea chumbani kwangu. Ulivyoondoka mlikuwa mjawasiliana kabisa mpaka ulivyokuja kurudi? Kuna tukio lilotokea last week tulipokuwa kwenye msiba wa bibi Nipa Mboya. Pale alipotolewa na simu, kwa akakosa mawasiliano kabisa. Actually asubuhi yake hiyo Jumatatu, hiyo jana, jana Jumanne, asubuhi yake huyo mtu ambaye nilikuwa na miadi naye alikuwa anasema asa Amos, utafanyaje issue, utanisaidia vipi? Ngame hivi, hebu mtafute Meliki, ukimuona mpe simu, kwa sababu yana simu, mpe simu mimi niongee naye. Nikiongea naye mimi atanielewa, atakusaidia tu pesa unachotaka. Akasema basi poa, nikifika nitafanya nini? Nitafika huyo mtu anakaa Goba. Umeona? Kwa hiyo alipofika akanamtafuta Meliki kumuona. Kwa maelezo yake sasa jioni nasema nilimwangalia baadaye nimeangalia dirishani nimeona amelala tu. Hiyo ilikuwa ni siku gani? Ilikuwa jana Jumanne. Amelala tu, ndio sikuona yani haja ya kumwamsha. Umeona? Kwa baadaye aliponipigia simu jioni, bwana Mosi vipi? Meliki sijamuona tena. Nimeona tu amelala ndani afu kimya mpaka sasa. Yani nikasema okay basi subiri, kwa sababu yeye hajafanikisha, ngoja mimi fanye nini? Mimi nije. Ndio sababu mimi kunitoa nikotoka mpaka kuja nyumbani. Otherwise nilikuwa sina mpango wa kurudi hivi karibuni, kwa sababu nilikuwa na program zingine ambazo nilikuwa nazifanya. Na Meliki alikuwa na shida gani kipindi ambacho ulikuwa naishi naye? Pengine alikuwa na shida ya tatizo la kuumwa au nini? Kipindi cha nyuma, kwa sababu Meliki nimekaa naye zaidi ya miaka 5. Nimekaa naye kipindi ambacho tunakaa na wazazi kwanza mpaka wazazi wakahama, tukabaki sisi wenyewe tukawa nimekaa. Alikuwa anasumbuliwa na tatizo la kuanguka kama degedege hivi. Kwa historia fupi, wazazi wake wanasema ilimwanza ukubwani, akawa anatumia vidonge, anameza asubuhi kimoja na jioni kimoja. Maana kuna wakati fulani hivi aishakuja kukuta tatizo hapa, akaumia maeneo ya jicho. Ilikuwa tatizo, yes, akadondoka. Ilikuwa tatizo kidogo, ni kubwa kidogo. Ikapelekea arudishwe nyumbani. Aliporudishwa nyumbani alikaa almost miaka 2, miaka 3 hivi mpaka kurudi. Amekuja kurudi mwaka jana mwezi wa 12 akiwa hana shida yoyote, lakini sofa anaendelea kutumia vidonge. Na kwa maelezo ya mama, hata tulijaribu kuwasiliana naye hivi, kwa sababu ilibidi nimpigie simu mama yake usiku kuambia mama kuna tatizo limetokea, au kama vipi? Meliki atakwenda straight, kwa sababu yeye ni mzazi, atakwenda straight. Mimi bwana huko Meliki ana shida tu, afanye nini imemtokea? Akaniuliza kwani Amos alipokuja huko ashai kuanguka au vipi? Mama kiukweli hakuwahi tokea arudi. Mtokea mwezi wa 12 hakuwahi kuanguka hata mara moja. Na ilikuwa it's a miracle, kwani kupita siku 3 asianguke ilikuwa ni kitu ambacho hakiwezekani. Umeona? Kwa hiyo karibia majirani wote waliokaa muda mrefu maeneo haya wanafahamu ana shida hiyo, lakini so far hivi karibuni hakuonyesha signs zozote za kuwa na hilo tatizo, japokuwa alikuwa anaendelea na dawa. Yes. Na ndio sababu hata wazazi kumruhusu kutoka huko kuja tena huko. Yes. Poleni sana. Asante. Tumombe Mama Dorothy Masawe atuongoze uimbaji, baadaye tutamkaribisha mchungaji. Au basi Bwana Yesu asifiwe sana. Tunafungua kwa maombi ibada yetu hii. Naomba utulie pale ulipo, tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru Bwana, Mungu mwema na mwaminifu mno, Mungu wa faraja yetu. Ndivyo ambavyo Bwana tunakuhitaji wakati mfalme,
na faraja yako ya kweli katika mioyo yetu Bwana. Mungu mkuu, na ikabidhi ibada hii mikononi mwako, ya kwamba ukawe pamoja nasi tangu mwanzo hadi mwisho, tukakuone we Bwana ukihudumia mioyo yetu na kuganga majeraha kutokana Bwana na huzuni ambayo imekaa ndani mwetu kwa kufiwa na wengine ni mtoto, wengine ni kaka. Bwana Mungu wa uzima, ninakusihi onekana kuanzia sasa hadi mwisho, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Kabla hajaanza tuwatambulishe baba wa Melkizedek, baba mzazi wa Melkizedek. Mama yuko nyumbani. Huyu ndio baba mzazi wa Melkizedek ambaye amepoteza mtoto wake wa kwanza. Huyu ni firstborn kwenye uzao wao. Sasa nafikiri tukikufahamu wewe inatosha. Kuna wengine? Basi wengine ni wachungaji ambao watasimamia ibada hii. Tuna mchungaji Bryson Kitoi pamoja na mchungaji Jonathan Ndashao. Pia tuna katibu wa kanisa ndugu yetu Ndahani, na viongozi wengi wa idara na wanakwaya wa Kinondoni Revival ambao wamepoteza mwenzao. Melkizedek alikuwa mwimbaji wa Kinondoni Revival kwaya, na ametumika mara hapa mwishoni, ametumika sana kwenye mkutano. Baadaye tukaunganisha kwenye msiba wa mwenyekiti wa Revival kwaya Mama Mboya, na amehusika sana huko mpaka hiyo Jumamosi. Jumapili kuna watu ambao wamekaa naye mpaka umauti ulipomkuta. Sasa katika mtazamo huo basi tunaenda kufanya ibada fupi kama ambavyo wachungaji wataenda kutuelekeza, lakini pia tutahitaji sadaka ya upendo ya rambirambi kwa ajili ya kusaidia haya mawili matatu. Kama umekuja nayo basi utatusaidia hivyo. Kama iko kwenye simu bado namba yangu inapokea. Baada ya kusema hayo, sasa tunaingia kwenye ibada rasmi. Bila shaka ameshakaribishwa Mama Masawe, na baadaye wachungaji wataendelea. Yangu wewe katika safari yawe pamoja na wewe, pamoja na wewe katika safari yangu, tatembea nawe. Mke wake na ndugu wengine na kwa washirika wote na marafiki, poleni sana na Mungu awafariji. Kwa maelezo ya baba, ibada hasa itafanyika pale nyumbani. Hapa ni dakika chache tu kujikabidhi kwenye mikono ya Mungu atulinde paka pale nyumbani, paka makaburini. Kwa hapa ni kujiweka mikononi mwa Bwana na faraja yake itawale mioyo yetu. Kisha nikishamaliza tu, vijana wenye nguvu wataingiza mwili kwenye gari, tutaelekea kule Mbweni. Biblia inasema hivi, kitabu cha Ufunuo 14:13, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Tuombe. Baba mtakatifu, twalibariki na kulitukuza jina lako. Asante kwa wakati ambao umetupa Bwana. Tunaomba maneno haya kwa dakika hizi chache yawe faraja kwa kila mmoja. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru.
Amen. Jambo la kwanza la kuzingatia sana kwenye maandiko ya matakatifu ambayo nimesoma, usiishi maisha ya dhambi. Usiishi maisha ya dhambi. Wakati uko hai, iangalie dhambi kwa mbali sana, kwa mbali mno, na usitake iwe karibu na wewe hapo, wala usiishike, wala usiile. Kuna dhambi zingine za kushika, kuna dhambi zingine za kula. Kama ukinywa pombe, unakula, unakunywa. Yani angalie dhambi kwa mbali sana. Kama vile una akili nzuri, lakini zipo nyingi sana, iangalie kwa mbali. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, usikubali kufa na dhambi. Yani unaondoka duniani hapa, alafu unaondoka na dhambi. Kichwa chako kitakuwa kibovu kupita kawaida, wakati Yesu yupo na ndiye anayetusaidia. Usikubali kufa na dhambi. Usikubali. Na jambo la tatu, hakikisha unaitazama mbingu mpya na nchi mpya kwa mbali, lakini kwa karibu sana. Kwa sababu duniani tuko hapa kwa muda mfupi. Dunia hii hapa muda mfupi sana. Ni kama hivi, tunaambiwa tu tayari. Na ni kijana, hawaondoki tu wazee kama wakina Mama Mboya, vijana. Sasa itazame mbingu mpya na nchi mpya kwa mbali, lakini kwa karibu. Kwa nini kwa karibu? Kwa sababu ufalme wa Mungu uko ndani yetu. Ishi maisha ya jinsi hiyo, itakusaidia sana. Lakini jambo la 4, usiogope kufa. Usiogope kufa. Heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Neno heri ni baraka. Tifu, hatuogopi kufa. Usiogope kufa. Kwa nini? Heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Na Mungu ayabariki maneno yake. Tuombe. Baba mtakatifu, asante kwa maneno yako. Tunakutukuza na kukuinua. Tusaidie Bwana, tuishi kama unavyotaka wewe, si kama tunavyotaka. Neema yako nyingi iwe pamoja na kila mmoja. Na tunapoondoka mahali hapa sasa kuelekea Mbweni, utulinde njiani na kututia nguvu. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Niombe vijana wenye nguvu. Mambo mengine kule nyumbani. Dokta, mambo mengine kule nyumbani. Kuna kitu kingine cha kufanya? Subiri kidogo. Kwa mara nyingine tena, kwa muda mfupi sana toka kwa ya Revival, wamempoteza mwenyekiti wao Mama Mboya ambaye amekufa sio muda mrefu, na sasa wamepata tena msiba mzito wa kuondokewa na mwanakwaya mwenzao kijana Melkizedeki John ambaye amefikwa na mauti katika chumba alichokuwa akiishi, na mwili wake kukutwa tayari umekwisha kuanza hata kuharibika. Na sasa mwili unaondoka hapa katika hospitali ya Mwananyamala kuelekea maeneo ya Mbweni, mahali ambapo atakwenda kuzikwa na kwaya ya Revival ambayo
ndio hasa wamefikwa na msiba huu, na ndugu jamaa na marafiki watapata wasaa wa kuweza kwenda kutoa heshima za mwisho kwa mpendwa wao maeneo ya kule Mbweni, na sisi NYTV tutakuwepo mahali pale sasa kwa ajili ya kukuletea tukio hili.